Matarajio ya mradi huu ni kwamba utaweza kutoa huduma katika visiwa zaidi ya 6 ambavyo vinazunguka eneo hili. Kuna visiwa vya Kasarazi, Soswa na vingine kama 6 hivi ambavyo wote wanategemea kupata huduma katika bandari hii. Kama nilivyoeleza awali kwamba zaidi katika ziwa hili kuna visiwa vingi ambavyo bila kujengewa miundombinu, na ndani ya hivyo visiwa kuna watu wanaishi. Kwa hiyo wanategemea kila kitu kisafirishwe mpaka kuwafikia kwa kutumia miundombinu hii ya kibandari. Kabla ya ujenzi wa bandari hii, watu moja kwa moja walikuwa wakipanda kwenye vyombo kwa kupita kwenye maeneo ya maji, lakini pia kulikuwa na wagonjwa waliokuwa wanashindwa hata kupanda kwenye hivyo vyombo vya maji kuelekea katika hivyo visiwa ambavyo nimevitaja. Kwa kweli baada ya ujenzi huu tumeona wananchi wakifurahia na wanasema sasa angalau wanaona kwamba taasisi inawajali na nchi kwa ujumla inawajali.